Najua kama wewe ni miongoni mwa wanaomiliki mjengo wa kisasa mjini, unahitaji kupata fundi rangi mzuri atakaye kuwekea urembo katika nyumba yako. Kutana na Maria Kionomera, fundi rangi bora na anayezingatia usafi katika kazi yake. Yeye atahakikisha nyumba yako inakuwa na urembo wa uhakika. Kwa mahitaji ya kupaka rangi nyumba yako, ofisi yako, piga simu namba 0762353924 au simu namba 0620824260 kwa urembo safi wa nyumba yako. Mtafute Maria Kionomera, fundi rangi bora kabisa. Nafanya kazi ya rangi. Karibu sana. Kazi zangu tunaelewana. Sifanye kwa bei kubwa sana. Karibu sana. Anzia Kibena kwenda Madeki. Mliokuwa mnafuatia bunge nadhani mliangalia. Sasa ndugu zangu, nimehangaika nayo sana hii barabara. Bahati ilikuwa sio yetu kwenye bajeti hii kwa sababu ya uchumi kutokuwa mzuri. Kwa hiyo hatukupata fedha za kutosha za kuanza ujenzi hii barabara. Kwa mapato ya ndani, pesa ambayo ilipatikana ilikuwa ni kulipa fidia kwa baadhi ya maeneo. Kwa pesa ya uhakika ni ahadi. Na mimi siamini sana kwenye ahadi. Lakini mpango ni kwamba kama fedha itapatikana kutoka Benki ya Afrika, ujenzi utaanza. Mama wili wamefanya. La kwanza, hii barabara wameigawa mara mbili. Kwamba kutakuwa kuna mkandarasi anayeanzia Rupembe kuelekea Madeke na mkandarasi mmoja kuanzia Njombe kuja Rupembe. Lakini fedha ya kuanza ujenzi kwenye mapato ya ndani haikuwepo kwenye budget. Kwa wakasema kama fedha kutoka Benki ya Afrika haitapatikana, maana yake uhakika wa hii barabara ni kuanzia budget gani. Na nadhani nyinyi mnakumbuka nilimuuliza waziri, hii ni ahadi ya ngapi ambao ni tofauti na ahadi za kule nyuma? Si mlifuatilia ndugu zangu, serikali kaniambia mheshimiwa mbunge, hii ni ahadi yetu ya mwisho kwa hii. Matembe oi. Naomba mniamini. Mmenipa kazi, naomba mniamini. Bajeti ya pili haiko mbali. Sawa sawa ndugu zangu. Ninachoamini mimi, hii barabara, mfupa huu nitakwenda kumaliza. Matembe oi. Matembe oi. Kwa hilo la barabara liko namna hiyo. Hiyo katika bajeti ya TARURA kwenye jimbo hili la Lupembe. Tumepata fedha kwa huu muda wa miezi kama 6-7 ambayo imepita. Tumeshaingizwa fedha kwa ajili ya barabara za vijijini. €1,500,000. Makofi mengi sana kwa serikali. Kati ya hizo ndio zimeanza ujenzi wa barabara ambazo mmeona pale Wanginye kwenda Isoliwaya, lakini pia kuna bajeti ya barabara ya kuanzia hapa Isoliwaya mpaka Kadikerere na kuboresha baadhi ya maeneo sugu ikiwemo kwenda Iyembe. Matembwe oye. Matembwe oye. Kwa ndugu zangu tunakwenda vizuri. Sawa sawa jamani.